Naam, wapenzi wasikilizaji na watazamaji, ni wakati mwingine tena mzuri ambapo tunaenda kufanya uchambuzi wa barua au waraka ambao umeweza kusambazwa makanisani kwa wachungaji, wazee wa makanisa mpaka kwa washiriki, kusudi wajihami, wasijisahau kumruhusu ndugu Fulgence Mangosongo, ya kwamba wasije wakatenga muda wa kumsikiliza, wasije wakafanya namna yoyote ile ya kumpa ushirikiano, wasije wakanunua hata kusoma vitabu vyake na vya wana matengenezo wengine ambao imesemekana ya kwamba wako chini yake. Tutaenda kufanya uchambuzi kwa waraka huo ili kusudi kuona ya kwamba je, ujumbe huo kuna chochote kinachoweza kutusaidia kufumbuka macho. Basi kabla hujaenda mbali, hebu na tumwalike Mungu aweze kushiriki nasi katika uchambuzi huu. Karibu sana. Baba Mungu, asante tena kwa mara hii tunapoenda kufanya uchambuzi katika hiki na kile ambacho kinaweza katupelekea kuelewa nini tunatakiwa kukifanya. Basi hekima yako katawale. Tunashukuru kwamba umwema umesikia na utatutendea hivyo na kuzidi. Kwa Bwana wetu Yesu tumeomba, amina. Basi mara baada ya uwepo wa Mungu katika mjadala huu ambao ninaenda kuongea na msikilizaji yeyote anayetufuatilia, nisihi ya kwamba tunapoenda kuanza hivi basi tuweze kumaliza wote. Huenda tukapata kitu. Karibuni sana. Awali ya yote nipende kuwarudisha katika maandiko matakatifu ya kwamba wapendwa, katika historia mara zote wasema kweli wamekuwa wakiwekewa vikwazo, na ambao wamekuwa wakifanya hiyo shughuli si watu wa chini, isipokuwa daima wamekuwa ni viongozi. Tupate maelezo hayo kutokea katika Biblia. Nikualike tuingie katika kitabu cha Yohana sura ile ya 7, tuanze na mstari ule wa 5, kisha tutasonga mbele na hatimaye tutaelewa ya kwamba nini ambacho tunaweza tukakipata. Karibu sana. Kitabu ni Yohana sura ile ya 7, tutaanza ule mstari wa 5. Tukisoma huo mstari wa 5 kisha tutasogea mbele kadiri tunavyoendelea. Mstari ule wa 5 unasomeka hivi: maana hata nduguze hawakumwamini. Maneno yanaonekana machache, lakini yaliyobeba ujumbe. Ndugu zake na Yesu hawakumwamini. Kulikuwa na mazungumzo yaliyokuwepo, ukianzia ule mstari wa 1, namna gani ambavyo walimtaka aweze kuhudhuria kwenye sikukuu ya Pasaka, lakini akawaeleza hapana, mimi muda wangu bado, lakini nyinyi muda mnao. Mimi awamu hii siwezi kukwea. Na hivyo baadaye ndipo Kristo kinyumenyume aliweza kwenda kule. Tutasikia nini ambacho kiliendelea, lakini hoja yangu ya msingi katika hili, nataka uone ya kwamba hata ndugu zake hawakumwamini. Hata ndugu zake hawakumwamini. Inawezekanaje ya kwamba ndugu zake Yesu asimwamini? Ni kwa sababu ya kile ambacho tunaenda kujifunza majira haya ya usiku. Sasa hebu naomba tusogee mbele ili tuweze kufika kule nakotaka tufike, hatimaye tupate kile kilichokusudiwa katika ujumbe ambao nimeweza kuandaa. Hebu tutembee wote katika lile fungu tuanzie fungu la 45, sura ikiwa ni hiyo hiyo ya 7 ya kitabu cha Yohana. Kuna maneno nataka yasikike mahali hapa ili tuweze kufanya uchambuzi sahihi wa waraka huo ama barua hiyo. Ukiweza unaweza ukasimamisha ukaisoma kwanza, alafu ukapata kujua kwamba hivi uongozi wa conference ulitaka washiriki waelewe nini, na uongozi wa conference haukutaka waelewe nini, ambacho kwa kweli
mimi naenda kukiweka wazi nini ambacho uongozi wa conference walitaka washiriki wasikielewe. Tutaelewana tu, unaweza ukaigandisha kama nilivyosema ili uweze kuisoma. Naomba sasa tuendelee, baada ya kuwa nadhani utakuwa umeweza kuisoma. Naam, tunaingia katika ile fungu la 45 ambalo linasomeka kama ifuatavyo. Anasema, basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Watumishi walikuwa wameagizwa kwenda kumkamata Yesu wamlete ili kusudi waweze kufanya walichokusudia kwa ajili ya Yesu kunyanyaswa, kuteswa na hata kuuawa. Lakini kumbe wakati wa Yesu wa kufanyiwa hayo ulikuwa bado haujafika. Sasa walipohojiwa ya kwamba kwa nini hamkumleta, yapo majibu hapa yaliyotolewa na hawa watumishi walikuwa wameagizwa kwenda kumkamata nani? Yesu. Na hiki ndicho ambacho nahitaji kidogo tuweze kukichimba zaidi, kwamba hivi waligundua nini mpaka wakashindwa kumleta. Sikiliza majibu aliyotoa. Anasema fungu la 46, wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Cha kwanza kabisa ambacho kiliwapelekea washindwe kumleta ni kwamba maneno aliyokuwa akiyanena katika kuhojiana nao, katika kumsikiliza, waligundua kwamba hajawahi kutokea mtu aliyewahi kunena maneno kama hayo. Ni kwa namna gani ambavyo ulifika wakati wakafeli, wakashindwa kumkamata? Ni kwa sababu waligundua ya kwamba anavyoviongea ni ukweli mtupu. Licha ya kwamba viongozi walimuona kuwa mwasi, licha ya kwamba viongozi walimuona kuwa ni mtu hatari katika utawala wao ama katika uongozi wao, lakini wale watumishi wao katika kufuatilia walikuja kugundua ya kwamba hakuwa na sababu za kukamatwa, wakamwacha. Sikiliza majibu waliyoyajibu hao viongozi wakiwajibu hao watumishi walikuwa wametumwa kumkamata. Sikiliza, nasema fungu la 47 sasa. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mumedanganyika? Ni maneno kidogo ambayo yanavuta usikivu kwa mtu yeyote ambaye anaofahamu ya kwamba swala la wale watumishi kusikiliza na kufanya uchambuzi, wakagundua ya kwamba huyu si wa kukamatwa. Viongozi walijibu wakisema hivi, je, ninyi nanyi mumedanganyika? Ni kana kwamba ukweli wa Yesu kuwa mkweli ulitegemewa utoke vinywani mwa wale viongozi. Hiki ndicho ambacho ni hatari sana, lakini kumbe sivyo. Ukweli, wapendwa, waweza kutokea pia katika bongo za watu wa kawaida, wakachuja kwa akili walizopewa na Mungu na kugundua ya kwamba huyu anastahili kuhukumiwa ama hastahili kuhukumiwa, kulingana na ya kwamba kile anachokizungumza kina uhalisia kabisa ikilinganishwa na maandiko matakatifu. Lakini angalia, waliitikia kwa kujibu ya kwamba, je, ninyi nanyi mumedanganyika? Sikiliza fungu la 48. Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Penzi msikilizaji na mtazamaji, hapo ndipo kuna hatari kubwa, hatari ambayo matokeo yake hayaepukiki, hatari ambayo wengi watajikuta wametumbukia kwenye shimo na wala hata hawataweza kutoka. Ya kwamba viongozi wameweza kuteka akili za waumini kiasi ya kwamba wao ndio wamekuwa tafsiri wa ukweli, wao ndio wamekuwa tafsiri wa uongo, na hivyo wao ndio wanaowafanyia maamuzi waumini ya kwamba hiki ni chenyewe na hiki sio chenyewe, kana kwamba wao hawana akili timamu za kujua ya kwamba huu ni uongo na huu ni ukweli. Wakauliza hivi, ni nani katika viongozi anayemwamini? Ni kana kwamba tunaweza tukalisema hivi, ikiwa viongozi watasema huyu yuko sawa, hata kama hayuko sawa, basi watalazimika kukubaliana. Ndio tafsiri. Lakini pia ikiwa viongozi watasema ya kwamba huyu hayuko sawa na wakati yuko sawa, basi watalazimika kukubaliana nao pia ya kwamba hayuko sawa na wakati kwa kweli yuko sawa.
Lakini basi kipimo cha kutambua ya kwamba ukweli ni upi na uongo ni upi, je, tukiache mikononi mwa viongozi? Ni swali ambalo linahitaji tafakari kwa yeyote. Kwa nini? Nimewajuza ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa waraka uliotumwa katika makanisa yote ya Conference ya Magharibi mwa Kigoma, magharibi mwa Tanzania, kuwatahadharisha waumini kupitia kwa wachungaji na wazee wa kanisa ya kwamba wasije kutumia muda hata siku moja kumsikiliza ndugu Fulgence Mangosongo, ya kwamba huyu anapotosha. Swali ni hili: je, ni kweli upotoshaji wa ndugu huyo unatambuliwa na viongozi tu, ya kwamba washiriki wao hawa wachungaji aidha wazee wa kanisa hawana uelewa wa kujua ya kwamba huyu ni mzushi, ni mwongo au ni mkweli, mpaka waweze kufuata maelekezo ya watu wengine? Hivi maana yangu ni ipi katika kuleta mada hii? Msikilizaji na mtazamaji, nachojaribu kukieleza hapa, naeleza kitu muhimu kabisa kabisa. Ni swala la wewe tu kutuliza akili. Hivi naeleza kitu gani? Naeleza hivi: umefika wakati ambao sasa unabii umetimia. Mtumishi huyu wa Mungu anachokifanya si kingine, ni kujaribu kuwarudisha watu kwenye uhalisia wa imani ya Waadventista Sabato na wala si vinginevyo. Hivi kazi iliyokuwepo ilikuwa wafanye hivi: huo waraka kuandika si makosa, lakini watakiwa waandike hivi, lazima tuwaelekeze, kwa sababu hata nao ni binadamu, na hata huu ujumbe wakiusikia ni vizuri waweze kutafakari, huenda nao wakapona. Watakiwa waandike hivi kwamba, wapendwa, kuna wimbi la mafundisho yanayoonekana kuwa kinyume cha vile tulivyofundisha, vile tunavyofundishwa, na sasa mjaribu kusoma aidha kusikiliza wanavyofundisha hao, halafu mlinganisha na maandiko muone ukweli ni upi, halafu kisha mkigundua kwamba ukweli ni upi, basi muufuate. Mkigundua kwamba anavyofundisha ni uongo, basi muviache. Hiyo ndio ingekuwa ni hekima, lakini sio kuwakatia kesi, kumaanisha ya kwamba nyinyi ndio mnafikiri kwa niaba ya wengine. Hapana. Kipimo cha kujulisha kwamba huu ni ukweli ama ni uongo ni maandiko, sio kauli za kimamlaka. Nimeeleza ya kwamba ndugu anachokifanya, anajaribu kuwaelekeza wapi tulipofika, nini tukifanye kwa ajili kukabili wakati huu. Lakini hata hivyo anajaribu kuwaongoza kuelewa ya kwamba misingi ya imani yetu ni ipi, sio kusema kwamba hivi, kwani mnaona sisi tumemwamini kama walivyofanya Wayahudi? Swali ni hili: je, kitendo cha Wayahudi kushindwa kumwamini Yesu alionekana ni mwongo, na historia inaonyesha ya kwamba kwa wao kutoa kumwamini tayari Yesu alionekana ni mwongo. Si unaona kwamba sio kweli? Na wote ambao waliwasikiliza viongozi wa dini, je, walipona? Onyo lililotolewa mwaka wa 31 wakitangaziwa laana katika kitabu kile cha Mathayo sura Mathayo sura ile ya 23:37 mpaka 39, alipowatangazia maneno magumu ya kwamba Jerusalemu, Jerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale wote waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku anavyokusanya watoto wake ama vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Akasema hivi, angalieni sasa mumeachiwa hali ya ukiwa, na ya kwamba hamtaniona tena hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Wakatangaziwa laana. Miaka 40 baadaye waliweza kuangamizwa wote waliweza kukinga masikio kwa viongozi, waliangamizwa wote. Lakini wale wachache waaminifu waliosikiliza kauli ya Yesu wakaondoka, walisalia kuwa salama. Ndicho mnachotaka ukirudisha sasa, ndicho mnachotaka ukirudisha, kuwapotosha watu, hasa wale ambao wamewaamini, na nyinyi mnawaongoza kwenye mashimo, kwenye maporomoko, mkiwaondoa kwa mtu wa Mungu, mtu wa kweli anayejaribu kuwaongoza watu ulimwengu ulipofika na nini wakifanya, akijaribu kuwaongoza kuelewa kanuni na msingi
wa imani yetu, alafu mnamtafsiri kuwa mzushi. Hatari sana. Ilikuwa ni busara na hekima, mungewapatia fursa ya kumsikiliza na kisha wao wenyewe wachague, je, anachokisema kulingana na maandiko walivyokwisha fundishwa, wajue, je, anachosema ni uongo au anachosema ni nini? Ni ukweli, kisha wachague wao. Naomba tusome kitabu kimoja mahali hapa. Kitabu hicho kinaitwa Leo na Mungu. Tutasoma ukurasa wa 48. Sikilize maneno yalivyokaa. Kitabu hiki kinaitwa Leo na Mungu. Ni tafsiri ya kitabu kinachoitwa This Day with God. Naenda kusoma ukurasa wa 48. Ukurasa wa 48 chini ya kichwa kidogo kinachosema Mungu huchukia udanganyifu. Nikimaliza kusoma maneno haya, nitakuongoza katika kuelewa ya kwamba dini yetu ilishabadilishwa, na mpaka dakika hii kinachoendelea, lazima wale wote wapenda kweli wataendelea kunyofoka kutoka kwenye mfumo uliokengeuka, ili kusudi hao watu waendelee kuwafungua macho wenzao na kisha waweze kupona, na wataendelea kuongezeka tena na tena. Sikiliza maneno haya. Inaanza katika kitabu kile cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Nasomeka hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno pekee ambayo ni wajibu wa yeyote ambaye ameitwa kutoka gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu, ili aweze kutangaza fadhili zake kwa wanadamu, ya kwamba apige kelele, apaze sauti yake kama tarumbeta, ili kusudi aweze kuwahubiri watu wa Mungu makosa yao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa ikiwa injili itabaki kuwa ile laini isiyogusa udhaifu, isiyogusa kasoro za watu, itakuwa siyo injili. Lakini injili ya kweli ni ile ambayo inawasaidia watu kuwatoa kwenye maangamivu, kuwatoa kwenye hatari na kuwaleta katika usalama. Kristo mwenyewe anasema ya kwamba wale wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Hivyo wafuasi wake nao hawana budi kufanya jukumu hilo. Sikiliza sasa maneno yanayopata mari hapa. Maneno yanahitaji usikivu sana. Sikiliza, anasema unafiki kwa namna ya kipekee ni kosa kwa Mungu. Idadi kubwa ya wanaume na wanawake wanaodai kuijua kweli hupendelea jumbe laini. Hii ndiyo idadi kubwa ya waumini walio ndani ya majengo haya yaitwayo makanisa, nyumba za ibada. Wanapenda injili laini isiyogusa dhambi zao, injili isiyogusa hisia zao zinazoelekea upande wa adui. Wanapenda kusikiliza maneno hayo ya amani amani. Sikiliza maneno yanayoendelea. Wanasema hawataki dhambi na kasoro zao ziletwe mbele yao. Wanataka wahubiri wanaochukuliana nao, ambao hawataamusha kusadikishwa kwa kusema kweli. Yaani sasa imefika wakati watu hawapendi kuambiwa ukweli, wanatamani kuambiwa uongo. Wanatamani kuelezwa habari zinazochekesha, zinazowafanya wafurahie, lakini hicho sicho Kristo anachokitaka. Kristo anataka watu wake waambiwe kosa lake kila anayeingia na kutoka ndani ya nyumba ya ibada, ili kusudi ikimpendeza aweze kuacha na kisha afai kuwa miongoni watakaookolewa. Sikiliza, anaendelea kusema hivi. Anasema wanachagua watu watakao wapendeza, na kwa upande wao wanamsifu mno mhubiri ambaye ameonyesha roho njema, huku wakimshutumu. Naomba usikilize hii sasa. Huku wakimshutumu mtumishi mwaminifu wa Mungu. Pointi hii inamgusa moja kwa moja mtumishi wa Mungu Fulgence Mangosongo, mtu mnyenyekevu kabisa, ambaye katika utumishi wake hakuna asiyeweza kufahamu nini alichokuwa kikifanya. Amekuwa akifanya kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba waumini
hata kama wako umbali kiasi gani, mpaka uko ndani kabisa kwenye maporomoko ya bonde la ufa huko ziwa Tanganyika, amekuwa akitembea kwa mguu. Wachungaji wangapi wamefaulu kufanya hayo kwa sababu tu ya uchungu wa kutafuta roho zilizoko kule, nazo ziwezi kuokolewa. Lakini baada ya kugundua ya kwamba vile vilivyokuwa vikionwa kuwa ni vitu vya kweli, na sasa amesoma kwa hakika kabisa ya kwamba si vya kweli, ameamua kuviweka wazi. Lakini leo anatafsirika kuwa mzushi asiyestahili kusikilizwa. Sikiliza, mjumbe wa Mungu anapokutwa anatafsiriwa kama asiyefaa kusikilizwa, kuna hatari iko hapa. Naomba niisome, naomba kurudia. Anasema wengi humsifu mhubiri anayehubiri kuhusu neema na rehema na upendo wa Yesu, ambaye hasisitizi hasa majukumu na wajibu ambaye tarudia samani. Wengi humsifu mhubiri anayehubiri kuhusu neema na rehema na upendo wa Yesu, ambaye hasisitizi hasa majukumu na wajibu, ambaye haonyi juu ya hatari ya unafiki au hasemi juu ya hofu ya ghadhabu ya Mungu. Waumini wapendwa, wanapenda mtu ambaye haongelei habari za hukumu ya Mungu kuwajia wale wanaokosea. Wanapenda kuwasikiliza wale tu wanaohubiri habari zinazovutia peke yake. Lakini mjumbe wa Mungu anayesema ukweli wa wazi, maneno nimeyasoma hapa na yarudia, anasema huku wakimshutumu mtumishi mwaminifu wa Mungu. Yaani yeyote atakayekutwa anaufundisha ukweli wa wazi atashutumiwa. Na hawezi kushutumiwa na wadogo, anaanza kushutumiwa na wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu hao wakubwa ndio wanaojua ya kwamba hao watoto walio chini hawajui chochote, na hivyo hebu tuwaweke upande huu, hatimaye huenda wataendelea kutusikiliza sisi, wasimsikilize yule. Kuna hatari sasa iko hapa chini, naomba isikilize paragrafu inayofuata ya 3. Anasema wale wanaowabana wajumbe waaminifu wa Mungu kwenye kona, wanaowakatisha tamaa, wanaosimama kati yao na watu ili ujumbe wao usipate mvuto ambao Mungu amekusudia uwe nao. Sikiliza, anasema watawajibika kwa ajili ya udanganyifu na maasi yanayokuja kanisani kama matokeo ya kazi yao. Ili huwezi kusema amina. Sikiliza, anasema hivi, wale wote wanaosimama kati ya waumini na wajumbe waaminifu wakijaribu kuwabania kwenye kona hawa wajumbe waaminifu, ujumbe wao usipate mvuto kwa washiriki, anasema hivi, kile kinachoendelea kuingizwa kanisani kama uzushi kikiharibu mpango mzima wa Mungu, basi laana yake itawakuta hawa wanaokuja katikati ya hawa wajumbe wa Mungu waaminifu na washiriki. Angalia hiyo laana. Wachungaji nao mlipaswa kuwa makini kuweza kujua huu ujumbe mnawasilishaji, kwa sababu lazima mngepima kwanza kujua, je, huyu mjumbe ni kweli anapotosha? Mlishafuatilia, mlishasikiliza, kweli anapotosha? Anavyovisema amevitoa kichwani mwake au amevinukuu? Mlipaswa kufanya jukumu hilo. Sasa angalia hii kitu ya kwamba wale wanaosimama katikati ya hawa wajumbe na washiriki wakizuia usiwepo mvuto wa mafundisho ya huyu mjumbe wa Mungu, kwamba kwa haya yanayoingia kanisani na kwa sababu wajumbe wanaoyakemea wamenyamazishwa, laana itawahusu hawa waliosimama katikati. Hatari sana. Sikiliza hii hapa, anasema wana jukumu la kutisha la kutoa hesabu mbele za Mungu baada ya Bwana kuwaonya kwa kurudiarudia watu wake, na bado wanakataa kusikia sauti yake na hawataki kuelekezwa. Anasema hatia yao itakuwa ya kuchukiza kwake ajabu. Maneno yasiyovutia sana, hayavutii hata kidogo. Namna gani ambavyo wale wanaojitia katika jukumu la kuwazuia wajumbe wa Mungu ambao wanakemea na kuonya dhambi na kuwazuia washiriki wasiweze kuwasikiliza, anasema madhara yatakayojitokeza, basi lazima wayakabili wao, kwa sababu ndio wamezuia
kazi ya Mungu kupitia kwa wajumbe hao. Watafananishwa na ndugu ambaye alikuwa ni nabii wa uongo, tunayemsoma habari zake ziko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wake ni wa 6 ukishuka mpaka wa 10. Alikuwa anaitwa Bar-Yesu, aliyewahi kumzuia mtumishi wa serikali asisikilize habari njema kutoka kwa Paulo na Barnaba. Alisema, ewe mwenye hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Akaambiwa hivi, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Hizo ni sifa za wachawi, nanyi hamtajiepusha sifa hiyo ya kuwa adui wa haki yote, ya kuwa mwana wa Ibilisi, lakini mwenye uovu wote. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzuia watu wasisikilize neno lile ambalo limeshindwa kutoka katika vinywa vyenu. Yeye kulisema ameonekana amekosea. Sikiliza, namaliza maneno haya, anasema rekodi ya uasi wao inaandikwa kwenye kitabu mbele zake, naye atawakabili wakati hukumu itakapowekwa na vitabu kufunguliwa. Ya kwamba dhambi za hao wanaosimama katikati ya wajumbe waaminifu wa Mungu na hao watumishi wa Mungu, waumini na washiriki, ya kwamba dhambi zao zitaandikwa vizuri na zitapewa haki yake mwisho wa wakati. Kwa nini nasema haya, watu wa Mungu? Inarejelea maneno yaliyovuviwa katika kitabu cha Shuhuda wa Kanisa, gombo lake ni la 9, kurasa 148, paragrafu ya 3. Sikiliza maneno haya. Maneno naenda kuyasoma yanathibitisha wazi ya kwamba hatupaswi kunyamaza maneno kama haya yanapojitokeza, ya watu kuja kusimama katikati ya wajumbe wa Mungu katikati ya wajumbe wa Mungu na uzushi unaoendelea, kwa maana ya kuwazuia wajumbe wa Mungu wasiwahubirie waumini. Sikiliza. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, kurasa wa 148, paragrafu yake ni ya 3. Okay, nasomeka hivi: wale ambao wameiacha imani watakuja kwenye mikutano yetu ili kugeuza mawazo yetu kutoka katika kazi ya Mungu ambayo ingelikuwa imefanyika. Nasikia maneno ya kwamba wale walioiacha imani, ambao ndiyo huu mfumo wa General Conference umeacha mafundisho waliokabidhiwa na kujiungamanisha na ulimwengu kwa kutoa mafundisho ya Kikatoliki na kuingiza kanisani. Wajumbe wepesi wanapokuja kuwaonesha waumini ya kwamba jamani, kuna hili na hili, haya mambo hayako sawa, yaliyoko sawa ni haya, ameelekeza vizuri ya kwamba hawa watu watakuwa wameiacha imani, na kwa kuiacha imani watakuja kuwavuruga waaminifu wa Mungu. Ndicho hiki kinachoendelea kuonekana mahali hapa. Tumeelekezwa kufanya nini? Ndio maana niko hapa. Tumeelekezwa kufanya nini? Sikiliza maneno haya, nasema hivi: hamwezi kumudu kuyageuza masikio yenu kutoka kwenye ukweli na kujielekeza kwenye hadithi za kubuni. Sikiliza sasa, anasema usiache kujaribu kumwongoa anenaye maneno ya kashifa juu ya kazi yako. Mwisho wa kunukuu. Hivi tunaalikwa kuto kunyamaza, badala yake tuweze kuwaonya, kuwaelekeza kile ambacho kinapaswa kuendelea. Huenda wakapona. Sasa naomba niweze kuwaelekeza namna ambavyo dini ilishabadilishwa, imani ilishabadilishwa, na ndiyo maana mtumishi wa Mungu Mchungaji Fulgence Mangosongo ameshindwa kujizuia, amelazimika kusema ukweli kwa wazi, kwa rangi na jina lake. Isalie ni kazi tu ya yeyote atakayechagua kuokolewa aweze kufuata, na yeye atakayechagua kupotea basi aweze kupotea, lakini baada ya kuwa ameelekezwa. Watu tusizuiliwe, tusinyimwe uhuru wa dhamiri kana kwamba tu watumwa. Waelezeni washiriki ukweli ya kwamba msikilize, mchanganue, na nyinyi mna akili, msiwafungie mstari, mtahesabiwa hatia.
Naomba usikilize katika kitabu hiki hapa. Hiki ni kitabu ambacho kinafahamika ni lesoni. Ile lesoni naomba niitumie kwa kusoma somo la 10. Ni lesoni ya mwaka 2009 robo ya kwanza, Januari, Februari na Machi. Sasa naenda kusoma somo la 10. Kuna kitu kinachothibitishwa mahali hapa ambacho tutakijengea msingi. Sikiliza maneno haya, yanasema hivi: muundo wa mafundisho ya kidini ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulifanywa na kundi dogo la Waadventista waasisi. Hiyo kitu isifutike katika akili ya yeyote ambaye anatamani kusikiliza ujumbe wa mahali hapa. Anasema mikutano yao ilijawa na kujifunza Biblia na maombi, tena maombi ya dhati. Asema akiandika mwaka 1904, yapata nusu karne tangu tukio lenyewe, Ellen G. White bado alikuwa na kumbukumbu hai za tukio hilo. Mara nyingi tulibakia pamoja hadi saa za usiku, na wakati mwingine usiku mzima, tukiomba kupewa nuru na kuzidi kujifunza neno. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Jumbe Zilizochaguliwa, gombo la kwanza, kurasa ni 206 mpaka 207. Sikiliza maneno yanayoendelea kusema. Anasema wakati fulani walipokuwa wamekwama kutoweza kuendelea zaidi, asema Ellen White aliwapatia majibu aliyoonyeshwa kwenye njozi. Nakosa kauli nzuri ya kutumia naeleweke. Yaani ni hivi kwamba muundo wa kimafundisho wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulitokana na kundi dogo la waasisi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, akiwemo Ellen G. White, mume wake Joseph Bates na wengineo, na kwamba kupitia kujifunza neno la Mungu walipata mwelekeo wa mafundisho ambayo yataliongoza kanisa hili. Na anasema kwa katika kujifunza ulifika wakati wakawa wanakwama, lakini Mungu kupitia kipawa kilichokuwa ndani ya huyo mama alikuwa akiwafunulia kupitia kwake kile walichokuwa wanataka kukielewa, na kisha akawaletea na wenzake. Unaweza ukaona ya kwamba mafundisho hayo yalikuwa yana kibali moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nataka uelewe ya kwamba imani hii iliyopo leo kwa Waadventista Sabato wa leo ni tofauti kabisa na ile, licha ya kwamba wamekiri ya kwamba muundo wa mafundisho ulitokana na kundi dogo la waasisi. Sasa lazima tuende mbele kidogo tuone, je, kundi hili dogo la waasisi walikuwa na mafundisho ya aina ipi, mangapi, alafu tulinganishe na mafundisho yaliyopo leo. Kumbuka imani za msingi 28 zinatokana na mafundisho. Kanuni za msingi 28 za Waadventista Sabato wa awali zilitokana na mafundisho. Sasa lazima tuanze na wale wenzetu wa kwanza, walikuwa na mafundisho yepi, na kisha tuone, je, mafundisho yaliyopo leo ni sawa na yale ya wakati ule, ili uone kwamba je, Fulgence Mangosongo amekosea. Vitabu viko hapa. Tusitumie maneno mahali pa neno. Tusiwaongoze watu kufunga dhamiri zao, kuwafungia kwenye boksi fulani, wakati nao wana akili. Kwanza hiyo kimsingi ni kuwakosea, kuonyesha kwamba wao hawana ufahamu. Na mimi napoongea haya naongea na waumini pia, muweze kufika wakati mgundue ya kwamba hawa ndugu hawatuwazii mema, kwa sababu wamegundua kwamba sisi labda uelewa wetu ni mdogo. Mkifikiria hilo mtagundua ya kwamba kumbe kuna kitu walichokificha ambacho hawataki mkijue. Sasa naomba usikilize mafundisho ya awali ya Waadventista Sabato wa kwanza yalikuwa ni yapi, mangapi, na je, ya sasa ni yapi na ni mangapi? Halafu tuone, je, kile kinachosemwa leo na watumishi wa Mungu hao wanaodhaniwa kuleta mafundisho potovu, je, ni kweli wamepotoka na wanapotosha wengine au ndio wako sahihi? Tunaingia kitabu kile cha Matukio Siku za Mwisho. Ni ukurasa wa 40. Ngoja tuone.
Ukurasa wa 40. Hili ni toleo la 2002, kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Sikiliza maneno haya, yanasema: mafundisho makuu ya Biblia yaliyo Aramardhi. Anasema kupita kwa muda mnamo mwaka 1844 kilikuwa kipindi cha matukio makubwa yakifungua kwa macho yetu yaliyoduaa, utakaso wa patakatifu uliokuwa unabainika mbinguni, wenye uhusiano thabiti kwa watu wa Mungu. Wapi? Duniani. Pia ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu ukikunjua bendera ambayo juu yake ziliandikwa amri za Mungu na imani ya Yesu. Asema mojawapo ya alama munara chini ya ujumbe huu ulikuwa ni hekalu la Mungu lililoonekana na watu wake wapendao ukweli kule mbinguni. Anaendelea kusema na sanduku la agano lililokuwa na sheria ya Mungu ndani yake. Asema nuru ya sabato ya amri ya 4 ilimulika mionzi yake yenye nguvu katika mapitio mionzi yake yenye nguvu katika mapito ya wavunja sheria ya Mungu. Anasema hali ya kutokuishi milele kwa waovu ni alama ya munara ya zamani. Siwezi kukumbuka kingine chochote zaidi kinachoweza kuwa chini ya kichwa cha alama za munara za zamani. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu kinachoitwa C.W. Councils, Writers and Editors, kurasa wa 30 na 31, chapisho la mwaka 1905, 1889. Hapa tumesikiliza mafundisho 7. Naomba niyaweke vizuri. Mafundisho mangapi? 7, sio 6. Hata hivyo utakuja kushangaa sana kwamba yanatofautiana na haya yaliyopo sasa, na usisahau ya kwamba muundo wa mafundisho ya Waadventista Sabato yalitokana na kundi dogo la waasisi, na maneno haya yamewekwa wazi ya kwamba haya ni mambo yaliyofanyika baada ya kipindi kile cha kukatishwa tamaa kukuu mwaka 1844. Mafundisho yaliwekwa bayana. Fundisho la kwanza hapa tumesoma jinsi gani ambavyo lilikuwa ni la ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza. Fundisho la pili lilikuwa ujumbe wa malaika wa pili. Fundisho la tatu lilikuwa ni ujumbe wa malaika wa tatu. Fundisho la 4 lilikuwa ni amri 10 za Mungu. Fundisho la 5 lilikuwa ni Sabato. Fundisho la 6 ilikuwa ni hekalu. Fundisho la 7 ilikuwa ni kutokuishi milele kwa waovu. Twende tuone kwamba je, mafundisho ya Waadventista wa Sabato wa leo ni haya au ni mengine, na idadi yake ni ngapi? Tunaenda kusoma kitabu kinachoitwa Wanavyoamini Waadventista. Hiki hapa tu mwanzoni, hapa tu kwenye yaliyomo. Fundisho la kwanza linasema imani kumuhusu Mungu. Naomba nisome, siseme nimetoa kichwani. Imani kumuhusu Mungu, hilo ni fundisho la kwanza. Fundisho la pili, imani kuhusu mwanadamu. Fundisho la tatu, imani kuhusu wokovu. Fundisho namba 4, imani kuhusu kanisa. Fundisho namba 5, imani kuhusu maisha ya Kikristo. Fundisho namba 6, imani kuhusu matukio ya siku za mwisho. Swali, umeusikia ujumbe wa malaika wa kwanza? Umeusikia ujumbe wa malaika wa pili? Umeusikiliza ujumbe wa malaika wa tatu? Si hakuna. Lakini mafundisho 7 ya waasisi wa kwanza wa kwetu wa kanisa hili yalianza na ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, ndipo yakaendelea na mengine. Lakini hapa hakuna ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili wala wa tatu, lakini ni mengine tu. Hata hivyo yako 6 na wala sio 7. Mungu hajawahi kuwa na namba 6 hata siku moja. Hicho kitu sahau.
Namba 6 ni mpinga Kristo, namba ya upapa. Wapendwa, hii yote ni kwa sababu mafundisho ya Waadventista wa Sabato yalibadilishwa. Na kumbuka, ili upate imani za msingi hizi 28 lazima zipatikane katika haya mafundisho, na ndiyo maana ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu kutoka kuwemo, lazima fundisho kama Utatu Mtakatifu ulikute humo, kwa sababu fundisho la kwanza la wasisi wetu linaelekeza kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli na kumcha yeye, si vinginezo. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7 anasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini leo anayesujudiwa hakufanya mbingu na nchi. Inasikitisha sana. Kuna nyongeza ya humo ndani ambayo inatikisa akili za yeyote ambaye anafikiri. Sasa nisizame ndani kabla sijakupa ushahidi. Sikiliza, naomba nikuoneshe ya kwamba ni kweli mafundisho yalibadilishwa. Ni ukurasa wa 5 wa kitabu hiki. Sikiliza maneno yanavyosomeka. Anasema hivi: kwa miaka mingi Waadventista wa Sabato wamesita kurasimisha kanuni za imani katika maana ya kawaida ya neno hilo. Hata hivyo, mara kwa mara kiutendaji tumegundua kuwa ni muhimu kuandika kwa muhtasari imani zetu katika muundo uliopangiliwa. Sikiliza sasa pointi kuu ilipo. Anasema mwaka 1872 kiwanda cha uchapaji cha Waadventista cha Battle Creek kilichapisha ufupisho wa imani yetu. Sikiliza, huo ni mwaka 1872. Ukiwa na kauli 25. Hati hii ikiwa imesahihishwa na kuongezwa kufikia sehemu 28. Sasa hapa kwanza nianze kukosoa. Haiko hivyo ya kwamba ilisahihishwa, hapana. Kanuni za msingi za mwaka 1872 ukizichukua ukaziweka hapo, alafu ukaja ukatafuta za mwaka 1889 utakuta zile za tangu mwanzo ziko vizuri, kwa sababu hizi za mwanzo ndizo zilizomhusu Mungu na kuteremka hapo, maana zilikuwa ni 25. Kwa baadaye zikaja kuongezwa 3 tu. Kwa hivyo zilipokuja kuongezwa 3 hazikubatilisha zile za kwanza. Hii ilikuwa ni sentensi ya kiufundi zaidi kukuandaa ama kuniandaa au kumwandaa yeyote ile ya kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuzisahihisha, wakati kumbe hapana, hazikusahihishwa, hazikuongezwa, hazikupunguzwa, isipokuwa zile zilizokuwa zimeongezwa zilikuja mbele ya zile zingine 25 zikabakia pale pale. Sasa sikiliza, ili uelewe kinachokieleza ya kwamba mambo yalibadilika. Sikiliza maneno yanaendelea hapa. Anasema anasema hati hii ikiwa imesahihishwa kama alivyosema yeye, lakini sivyo ilivyo. Anasema ilitolewa katika kitabu cha taarifa, yani yearbook za kanisa cha mwaka 1889 na iliingizwa tena katika vitabu vya taarifa vya miaka 1905 mpaka 1914. Kufika hapo, msikilizaji, mtazamaji, haya mafundisho yakasimamishwa, hayakuandikwa tena. 1915 hayakuandikwa, 1916, 1917 mpaka 1930 haikuandikwa, lakini ilipofika 1931 zikaandikwa zingine. Hapo ndipo mambo yalipoharibika, msikilizaji, mtazamaji. Ndio maana mtumishi wa Mungu Fulgence Mangosongo, yeye kwa kuwa ametumia muda kujisomea, amekuja kubaini ya kwamba kumbe kile kilichofundishwa mwanzo sicho kinachoendelea, na kwa sababu hiyo amesutwa kwa wito wake wa utumishi kuwaelekeza watu wa Mungu ya kwamba wapendwa, tulishaingiliwa, mfumo ulishatekwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho yanaendelea leo sio ya kanisa hili, ni mafundisho ya Kikatoliki. Huwezi kuelewa mpaka uingie ndani. Sikiliza uone kitu kilicho hapa, utashangaa sana. Baada ya kuwa yameachwa, yamesimamishwa haya mafundisho ya awali kuanzia mwaka 1914 yakaganda,
Sikiliza maneno yanayoendelea. Baadaye, katika kuitikia wito kutoka kwa viongozi wa kanisa katika Afrika kwa ajili ya tamko ambalo lingewasaidia viongozi wa serikali, sikiliza maneno ya kwamba na wengineo kuielewa kazi yetu vizuri zaidi. Sikiliza maneno haya. Kamati ya watu 4 ikijumuisha mwenyekiti wa konferensi kuu iliandaa tamko lenye mambo makuu ya imani kwa muhtasari. Naona maajabu kwamba kile kilichokuwa kikiongoza hili kanisa kwa kipindi kirefu tangu mwaka 1872 zamani hizo mpaka 1914 kikawekwa pembeni, alafu watu 4 miongoni mwao wakiwemo na mwenyekiti wa General Conference wakaandaa muhtasari wa mafundisho mengine kando na yale. Unadhani hicho kitu ni kidogo? Hicho kitu ni kikubwa sana, na ni kitu kinachohitaji usikivu, kwa sababu huo ni ujumbe uliokuwa umetengeneza utimizo wa unabii tunaosoma kwenye kitabu cha Jumbe Zilizochaguliwa, gombo la kwanza, ukurasa 204 paragrafu ya pili, ya kwamba adui wa roho ametaka kuleta dhana ya kwamba matengenezo makubwa yangeletwa miongoni mwa Waadventista Sabato, na kwamba matengenezo hayo yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo ni za imani yetu, ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sasa leo hii mafundisho kama hayo hayapo kwenye listi ya mafundisho ya kanisa hili. Unadhani mtumishi wa Mungu anapokuja kuwaongoza watu, kuwaelekeza ya kwamba jamani, sasa hivi tulishanyanganywa, tulishaporwa ujumbe wetu, na sasa tunaendeleza vitu visivyotuhusu, na kwa kweli ndio maana hata hivyo hao walio mbele yetu hawatuelekezi kujua tumefika wapi, hawezi kumfunua mnyama ni nani, hawezi kuwaongoza kujua dunia imefika wapi, hawezi kueleza waumini wafanyeje kwa kipindi hiki. Hakuna. Ni kwa sababu mafundisho yashabadilishwa, na hao viongozi waliopo ni ndugu wananchi tu wanaolinda maslahi yao. Ilikuwa waruhusu watu wasome vitabu vyake, vitabu tunavyoviweka wazi, watafakari. Waumini nao wana akili, sio kuwafungia mipaka na kuweza kuwazuilia hali ya wao wenyewe kutafakari, kana kwamba wao uwezo wao kufikiri ni mdogo. Hicho kitu sio kizuri. Uhuru wa dhamiri ni kitu muhimu sana. Washiriki, msipende kutafuniwa na kuwekewa midomoni na hata kumeza. Hapana. Tumefika wakati ambao kila mtu atatakiwa kujisomea mwenyewe, kutafakari mwenyewe na kuona ya kwamba ukweli ni upi, uongo ni upi. Ukipiga magoti na kuomba, Mungu anakufunulia. Mafundisho yabadilishwa, badala mafundisho 7 sasa ni mafundisho 6. Tena sio 6 tu peke yake, lakini ni kwamba sio yale yaliyokusudiwa. Sasa watu wanapokuja na kuwekeza ukweli ni huu, usisikilize wale wanaokuzuia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani amewekeza kwa viongozi, akiamini ya kwamba akiwarubuni viongozi akawapotosha na wakapotoka, basi atakuwa amewapata wengi walio chini ya nini? Ya hao viongozi. Hayo ni maandiko kabisa. Labda ngoja niwasomee hayo maneno ndiyo yasema katika kitabu hiki cha Wazee na Manabii, ukurasa ni wa 357. Ni 457 samani. Hiki ni kitu ambacho kinahitaji usikivu, wapendwa. Sikiliza maneno haya. Yaani 57 aya ni ya 3, anasema kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati, kadiri watu wa Mungu wanavyosimama katika mipaka ya Kanaani ya mbinguni, Shetani kama alivyofanya zamani atazidisha mara 2 zaidi juhudi zake kuwazuia wasiingie katika nchi nzuri. Sikiliza hayo maneno, ujue kwamba nini kilichofanyika zamani. Aliweza kumpotosha Balaam naye kapotosha Waisraeli, wakafa watu wengi sana. Hiki ndicho kinachoendelea. Sikiliza maneno yanayoendelea hapa, anasema huweka mitego yake katika kila nafsi. Sikiliza, anasema sio wajinga
na wasiokuwa na tamaduni ndio wanaopaswa kujilinda. Anasema ataandaa majaribu kwa wale walio na nafasi za juu kabisa katika ofisi takatifu. Sikitisha sana kwamba ataandaa mitego na majaribu kwa hao walio ofisini, ili kusudi hao ofisini wanapokuja, basi wakishasema neno lisikilizwe kama ambalo limetoka kwa Mungu, na hivyo hata mtu asiweze kulichuja akaona ya kwamba hivi kilichosema ni kitu gani. Sikiliza nimalizie maneno haya. Anasema hivi, kama ataweza kuwaongoza ili wachafue nafsi zao. Sikia, anasema ataweza kuwaangamiza wengi kupitia viongozi. Sasa kama mtego uko hivyo, mimi na wewe tunawezaje kupona? Tunawezaje kupona kama si kutenga muda kujisomea wenyewe? Tusisubiri ndugu zetu wafikiri kwa niaba yetu. Tutapotea watu wa Mungu. Sikiliza haya maneno. Anasema, na anatumia mbinu hiyo sasa kama alivyoitumia miaka 3000 iliyopita. Kitendo cha yeye kumtumia Balaam mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu, hapo atakapokuja Mwana wa Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Mrejesheni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe.